Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Simba Sports Club siku ya jana walianza kuonyesha wachezaji ambao wanaanza kuwasajili kwa ajili ya msimu wa ligi kuu Tanzania bara 2019-2020 na michuano ile ya ligi ya mabingwa barani Afrika 2019-2020. Wa kwanza kabisa akiwa ni nahodha wa timu hiyo John Raphael Bocco. Lakini ghafla zimeibuka tetesi kuwa mchezaji huyo si mchezaji halali wa Simba, kuwa ni mchezaji wa Polokwane City ya nchini Afrika Kusini ambako alikisha saini mkataba. Na ufafanuzi wake umekaa namna hii. Ukweli ni kwamba Bocco alisaini mkataba wa awali kwa maana ya pre-contract na Polokwane City ya Afrika Kusini mara tu baada ya mechi ya robo finali ya ligi ya mabingwa dhidi ya TP Mazembe ya nchini Kongo. Kisheria, Polokwane walitakiwa kuifahamisha Simba Sports Club kuwa wanafanya mazungumzo na Bocco ambaye anamaliza mkataba wake, lakini hawakufanya hivyo. Mei 17, Bocco alisaini mkataba wa kuendelea kuchezea Simba Sports Club kwa miaka miwili. Na taarifa rasmi ilitolewa na uongozi wa Simba Sports Club kupitia ukurasa wao wa Instagram. Hivyo mkataba wa Bocco na Polokwane Simba hawautambui. Kwa maana hiyo John Raphael Bocco ana mkataba wa awali na Polokwane na mkataba rasmi na Simba Sports Club wa miaka miwili, ambako kule Polokwane nako alikuwa amesaini mkataba wa awali wa miaka miwili. Sasa kisheria tujui imekaa namna gani. Je, kwani mkataba wa awali unatambulika kama mkataba rasmi? Basi tusubiri tukae tuone sakata hili itakwenda namna gani, lakini inawezekana ile masakata ya kina Pius Busuta na Simba na wengineo yaliokuwa kiibuka ndani ya ligi kuu Tanzania bara, basi tuendelee kuyaona. Wakati huo Polokwane wao wakidai kuwa mkataba wa Simba Sports Club na John Raphael Bocco hawautambui. Basi kuendelea kupata news updates za usajili huo wa John Raphael Bocco ambaye nahodha wa Simba Sports Club, usisahau kusubscribe katika channel yetu, na tetesi mbalimbali utazipata hapa hapa. Asante sana.